Hikma TV, nuru ya elimu na hekima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار الأبرار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, na isi mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak ومع هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة، طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na huku nikimlilia yeye jalla jalalu ambaye alikayetuwezesha kuidiriki Ijumaa hii ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani ya masjidi hii ya Shabaab biidhnillahi jalla wa ala, pamoja na nyuso hizi ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameziwafikisha kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi alivyotukusanya ndani ya masjidi hii atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam uko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha al-akhyar, Ramadhan madrasatul akhlaqi. Ayuha al-akhyar, Ramadhan madrasatul akhlaqi was-sifatil hamidati. Ayuha al-akhyar, هذا هو عنوان خطبة اليوم بإذن الله جل وعلا، الذي آثرت أن أدندن حوله بإذن الله جل وعلا. رمضان مدرسة الأخلاق والصفات الحميدة. رمضان ni masomo ya tabia njema na sifa njema biidhni llahi jalla waala. Ramadhani Mwenyezi Mungu ameileta ili ije kuwa ni masomo ya tabia njema, tabia nzuri biidhni llahi jalla waala, pamoja na sifa nzuri ambazo muaminifu biidhni llahi jalla waala na yule ambaye ni mcha Mungu atakayepata faida ya saumu aweze kupata tabia njema na kusoma baadhi ya sifa njema biidhni llahi jalla waala, ambazo ni sifa za wacha Mungu, ambazo ni sifa za wale ambao walikaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na tabia njema ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama umesifika na tabia njema biidhni llahi jalla wa ala. Ramadhani ayuha al-akhyar madrasatul akhlaqi was-sifati al-hamida. Ramadhani hii tufunze tabia njema na sifa njema biidhni llahi jalla wa ala. Ta'ala wa ayuha al-akhyar, njooni tuzungukie ndani ya Qur'ani biidhni llahi jalla wa ala. Ba'da an alimna anna al-ghayata min as-siyami hiya tahqiqu taqwa Allahi jalla wa ala, baada ya kutambua ya kwamba lengo likubwa la Ramadhani ni watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la Mwenyezi Mungu kuileta Ramadhani ni watu wasome ucha Mungu ndani ya Ramadhani. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Limadha ya rabbi? La'allakum tattaqun. Enyi waaminifu, na wewe uko miongoni mwa wale waaminifu ambao Mwenyezi Mungu aliwaita kwa sifa ya uaminifu. Mungu anasema kutiba alaykumus siyam, Mwenyezi Mungu amewalazimishia kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama gisi alikawalazimisha walikaokuwa kabla yetu biidhni llahi jalla wa ala kufunga. Limadha ya rabbi?
limadha ya rabbi as-siyam, kwa nini Mwenyezi Mungu umetulazimishia kufunga? Lengo la kufunga ni nini Waislamu? La'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu biidhnillahi jalla wa ala. Alghayatu min as-siyam, a'dhamu ghayati as-siyam hiya tahqiqu taqwa Allahi jalla wa ala. Lengo likubwa la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutulazimishia kufunga ni watu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bimaana hiya fi'lu at-ta'at wajtinabi al-ma'asi, ni watu kuyafanya mema na kujikurubisha mbele yake Allah kwa matendo mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo ni masomo kwa wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu. Ucha Mungu ni kuyafanya mema na kuyaacha mabaya. Huyo ndio ucha Mungu biidhnillahi jalla wa ala. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka at-tuqa wasda kama shifawka ardi ash-shawki ya'lahu ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Yaache madhambi madogo madogo na madhambi makubwa makubwa biidhnillahi jalla wa ala. Huo ndio ucha Mungu, ndugu zangu wa Kiislamu, na wala usiadharau madhambi, usiadharau madhambi hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Innal jibala min alhasa, mlima mpaka kuwa mlima, mlima mpaka kuwa mlima unaanzia kwenye kajiwe kadogo, na dhambi kubwa mpaka kuwa dhambi kubwa inaanzia katika dhambi ndogo biidhnillahi jalla wa ala. Usiadharau madhambi, ndugu zangu wa Kiislamu. Lengo la kufunga la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'alu ayyuha al-akhyar, ta'alu wasma'u wa'u linaisha ma'a ba'd sifati al-muttaqin wa ma'a ba'd akhlaqi allati yajibu alayna an nata'assa biha khususan fi Ramadan hatta nata'allama hadhihi as-sifat al-hamida. Njooni tuzitizame baadhi ya sifa, njooni tusome baadhi ya tabia, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni madrasa. Tuzisome baadhi za tabia na sifa nzuri ambazo anasifika nazo muaminifu mcha Mungu ambaye atapata faida ya Ramadhani. La'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u, harakieni. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu, miongoni mwa sifa za waaminifu ni wenye kuharakia katika kheri. Wasari'u, harakieni katika kheri. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, harakieni maghfira yake Allah, harakieni kutubia kwa Allah, harakieni kuyaacha madhambi na kutubia kwa Allah. Wa'lam anna Allah jalla wa ala yaghfiru dhunuba jami'a, na utambue kwamba Allah anasamehe madhambi yote biidhnillahi jalla wa ala. Ramadhani hii ni masomo ambayo Mwenyezi Mungu anaileta kwa waaminifu wacha Mungu. Watambue ya kwamba Ramadhani ni mwezi wa kusamehewa madhambi, ni mwezi wa kurudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Harakieni Waislamu. Ukijiona ya kwamba haujakuwa mwenye kuharakia katika kheri, katika maghfira yake Allah subhanahu wa ta'ala, hautasifika na sifa za wacha Mungu. Harakieni katika kumtaka Allah msamaha. Anaendelea Allah, na muharakie vile vile kuitafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafanya mema ili ya kuitafuta pepo yake Allah ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu. Arduha as-samawati wal ard, ukubwa wa mbingu hiyo ni ukubwa ambao ukubwa wa pepo yake ni ukubwa wa mbingu na ardhi. Anatuhamasisha Allah kuyafanya mema na kujikurubisha mbele yake Allah ili akuweza kuipata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, malengo yetu sisi wote ya kufanya mema, malengo ya watu kujikurubisha kwa Allah, kila mtu ukimuuliza na kwambia na itafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faman zuhziha 'anil nar
wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na wale ambao watakaoepushwa na moto wa jahannama, faman zuhziha 'anil nar ay ibtu'ida 'anil nar, wale ambao siku ya kiyama watakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaepusha na moto wa jahannama, akawajalia kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Ndiyo lengo likubwa la matendo yote, ndiyo lengo likubwa la kumwabudu Allah. Mwisho ende resultate ya mwisho, resulta ya mwisho ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia akawaingiza peponi, sikilizeni Mungu anasemaje, faqad faz, hao ndio ambao watakuwa wamefaulu siku ya kiyama biidhnillahi jalla wa ala. Hao ndio ambao wamehakikisha lile neno la'allakum tattaqun, huenda mkaupata uchamungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Resulta ya uchamungu, ndugu zangu wa Kiislamu, ni kuingia peponi biidhnillahi jalla wa ala. Na Mwenyezi Mungu akujalie usiwe barbecue ya motoni, usiwe barbecue ya motoni, akujalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi biidhnillahi jalla wa ala. Mungu anamalizia aya katika suratu Ali Imran, baada ya kutuhamasisha tuliharakie maghfira yake, tulipambane kwa kutafuta pepo yake ambayo ni kubwa zaidi ya mbingu na ardhi. Anamalizia aya, Mwenyezi Mungu anasema hiyo pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo pepo ambayo Mwenyezi Mungu aliiandaa, pepo yake Allah ambayo Mwenyezi Mungu aliiandaa, hii pepo ambayo inahitajia matendo, hii pepo ambayo inahitajia kupambana, hii pepo ambayo ndugu zangu wa Kiislamu, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Hamna nyumba nzuri ambayo binadamu vila kastele ambayo utaikaa ndani yake siku ya kiyama, hapana hii kastele yako ya hapa au vila yako ya hapa, nyumba nzuri na vila nzuri ambayo binadamu ataikaa ndani yake huko peponi, inahitajia uanze maandalizi mapema kwa kujikurubisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuyafanya mema biidhnillahi jalla wa ala. Ikiwa utayatenda matendo mazuri, basi Mwenyezi Mungu alikuandalia nyumba nzuri biidhnillahi jalla wa ala. Na ikiwa utakuwa umeyafanya mabaya na kumwasi Allah na kukengeuka, hautaki kusikia, basi utakuwa umeiandaa nyumba mbovu ambayo ni nyumba yako ya mwisho, itakuwa ni jahannama. Mwenyezi Mungu atuepushe ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu ameishiku pepo, anasema ya kwamba ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Anamalizia, sikizeni aya, mwisho wa aya ya suratu Ali Imran na mwisho wa aya katika suratu al-Baqara. Mungu anamalizia aya katika Ali Imran, anasema hiyo pepo hiyo uiddat lilmuttaqin, Mwenyezi Mungu aliwaandalia nayo wale ambao watakumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba utuambie hawa wacha Mungu wana baadhi ya sifa ambazo inabidi wasifike nazo, wana tabia ambazo inabidi wawe nazo, wana baadhi ya sifa ambazo zitatuonesha ya kwamba huyu jamani mcha Mungu, ana sifa za wacha Mungu biidhnillahi jalla wa ala. Mwenyezi Mungu anaendelea aya, anasema alladhina yunfiquna fis sarra والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Sikia shuhada, wallahu yuhibbul muhsinin. Sikilizeni hizi sifa Waislamu. Mwenyezi Mungu anazungumzia sifa ya kwanza miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa hawa watu alladhina yunfiquna fi sarra. Wacha Mungu miongoni mwa sifa zao huwa wanajitolea mali zao wakati wako vizuri. Mcha Mungu wakati madini yanaenda vizuri, wakati matekniki yake yanakwenda vizuri, wakati mambo yake ya kifedha yako vizuri, wallahi mcha Mungu anatoa hela katika njia ya Allah, wala yakhafu al-faqr, wala haogopi ufakiri. Kama kana alayhi salatu wassalam, kana yunfiqu alayhi salatu wassalam
wala yakhafu alfaqr. Alayhi salatu wassalam alikuwa anatoa mali zake wala hahofia kwamba atahomba wala zitaisha wala zitapunguka, liannahu as-sadiqu al-masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tumsikia anasema aje alayhi salatu wassalam, ma naqasa malun min sadaqa, ma naqasa malun min sadaqa, mali ya binadamu haiwezi ikapunguka kwa kuitoa sadaka, bali yazdad, isipokuwa mali ukiitoa sadaka sana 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 inazidi, inashamiri mpaka wanakwambia kwa filmason, inashamiri mpaka watu hawaelewi unapita wapi, inashamiri mpaka binadamu wanachanganyikiwa, wanasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu amewaahidi ya kwamba wale ambao watakaojitolea Mwenyezi Mungu atawazidishia biidhnillahi jalla waala. Sifa ya kwanza ya wacha Mungu waaminifu, wanatoa mali zao wakati wako vizuri. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wanatoa mali zao wakati mambo yameparanganya. Binadamu hali huwa haidumu, dawamul hal, wao wanasema dawamul hal min almuhal, kudumu katika hali moja ni jambo ambalo haliwezekani. Kila siku tuwe vizuri, uwe vizuri, ufaidike, usiombaje, haliwezekani. Inabidi ufaidike, kesho uombe, kesho ufanye boyebo. Mambo ya dawamul hali min almuhal, hali haiwezi kabakia moja tu hivyo hivyo mpaka hapawezekani. Lakini mcha Mungu hata mambo yakiwa miparanganya, hali yake ya uchumi haiko sawa, mcha Mungu anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya tatu Waislamu, walkadhimin. Hizi sifa za kutoa hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ujira unazidi kuwa ujira. Haya ni masomo Waislamu. Nimesema ya kwamba Ramadhani ni masomo ya tabia njema, tujifunze ndani ya Ramadhani Waislamu. Na yule ambaye ni bakhili, jifunze kuweza kutoa. Ramadhani ikuondokea hali ya kwamba umejifunza kutoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kutoa Waislamu ni sifa miongoni mwa sifa za wanaume. Nikizungumzia mwanaume, sizungumzii kila mwenye kuvaa suruali Waislamu. Sio kila mwanaume, sio kila mvulana ni mwanaume, sio kila mvulana ni mwanaume, isipokuwa kila mwanaume ni mvulana. Lianna rajulu, kwa sababu sifa ya wanaume ni sifa ambayo ni ya maajabu. Mwenyezi Mungu anasema minal mu'minina rijal, miongoni mwa waaminifu pana wanaume. Hakusema eti wavulana, wanaume. Sadaku ma ahadullah, wameyasadikisha wakayakubali yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaahidi nayo, wakayakubali wakayasadikisha wakaishi nayo. Hao ndio wanaume, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu masahaba ya kwamba ni wanaume kwa sababu ya jitihada zao, walitoa mali zao, walitoa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa. Wakina Abu Dahdah al-Ansari, wakina Abu Talha al-Ansari wametoa mali zao biidhnillahi jalla wa ala. Sifa ya tatu, walkadhimina al-ghayz, miongoni mwa sifa ambazo na ni tabia ambazo Ramadhani inatufunza, wanabana hasira zao pindi unakapowachokoza, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanakuambia inni saim, mimi nimefunga mzee, hata kuchokonoa mzee, inni saim. Ramadhani nimesema ya kwamba ni masomo ya kumfunza mtu aweze kubana hasira zake. Yule ambaye anakaibana hasira zake anakuwa yuko na sifa miongoni mwa sifa za wacha Mungu, kwa sababu katika hasira hasara, katika hasira hasara, baada ya hasira ni hasara. Tubane nafsi zetu biidhnillahi. Ramadhani tujenge Waislamu, na baada ya Ramadhani uwe mpole, usiwe mwenye kuwa na ghadhabu. Mtume wetu Muhammad wanamjia sahaba mmoja, anamwambia ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, naomba unipe nasaha ya Rasulullah. Sahaba ule anaomba nasaha, anaomba ushauri kwa alayhi salatu wassalam. Mtume anamwambia la, usiwe ukasirika. Ausini ya Rasulullah, nipe nasaha ya Rasulullah. Mtume anamwambia la tadhab, usiwe ukasirika. Ya Rasulullah, ausini ya Rasulullah, anataraji apate nasaha kinyume na hili. La tadhab, usiwe ukasirika.
faraddada miraran, Mtume akarejea, akapata anarejea. Mtume alitambua ya kwamba katika kukuwa na hasira ndani yake pana madhara mengi. Ilahi jalla waala. Sifa ya nne Waislamu, walafina anin nas, walafina anin nas. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu waaminifu ambao wanakaofunga funga za uhakika ni wenye kuwasamehe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fungua kifua chako wasamehe binadamu. Waislamu, tuache kuwa na manongo. Mko na bifu na mtu miaka 20, bifu na mtu miaka 30, bifu na mtu miaka 10, na bifu naye mimi siwezi kumsamehe, hata yule siwezi kumsamehe. Basi ujue ya kwamba wewe haujasifika na sifa za wacha Mungu, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa na ndugu yako ambaye hamsemi naye, mmekoseana, kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo ambao wataanza kumtolea salamu. Wa khairukum man badaa bisalam. Mtume anasema mbora wenu miongoni mwenu ni yule ambaye atakayeanza kumsalimia ndugu yake Muislamu, salamu alaykum wa rahmatullah. Hata akiitika na shingo upande, mtolee salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akuweke miongoni mwa watu ambao wenye kuwasamehe watu biidhnillahi jalla wa ala. Mwenyezi Mungu anamalizia anasema, wallahu yuhibbul muhsinin. Allahumma ij'alna minal muhsinin, Allahumma ij'alna minal muhsinin, Allahumma ij'alna minal muhsinin. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale waja wenye kuyafanya mema. Allah yuko pamoja na wewe. Allah anatoa ahadi ya kwamba yuko pamoja na wale ambao wenye kuyafanya mema. Mtume Muhammad anasema, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, na wala usidharau wema wowote ule, hata kutoa jiwe barabarani au kitu kinaweza kumuumiza binadamu ukakitoa, au kumsaidia mtu futari, au kufanya wema wowote ule ufanye, na wala usidharau wema. Hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala analipa kila binadamu, anamlipa mja wake kiasi na kile ambacho alikadhimisha biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala al-janna wa man 'asahu dakhala an-nar. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكستك رحمنا أمان اسمين دمتمت محمد صلى الله عليه وسلم pamoja masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao watakaokubaliwa funga zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وتوبتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea kuzungumzia baadhi ya sifa ambazo zinasomewa au tutazisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambazo ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu, sifa za wale ambao walikuwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamalizia sifa ya 5, anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusiddu ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sikilizeni vizuri Waislamu, pana baadhi ya watu huwa wanafahamu ya kwamba wacha Mungu au wale ambao wanaonekana ni wacha Mungu hawamkoseaki Allah, wala hawawezi wakafanya madhambi, wala hawawezi wakateleza. Hapana Waislamu, hapana Waislamu. Kila binadamu aliumbwa ili ya kufanya madhambi. Kullu ibni adama khata, kila binadamu ni Mtume sallallahu, kila binadamu ni mkoseaji, kila binadamu ni mfanya madhambi, lakini mbora miongoni mwa wale ambao wenye kuyafanya madhambi ni wale ambao wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Ramadhani ni fursa miongoni mwa fursa za kumfanya binadamu arejee kwa Allah. Miezi 10 na ngapi
tumeishi katika maasi miezi 10 na ngapi, tumeishi na hali ya kwamba tunamwasi Allah, tunayafanya madhambi. Mwenyezi Mungu anatuletea fursa kwa waaminifu na wale ambao wasiokuwa waaminifu, hasa kwa wale ambao ni waaminifu. Mungu anasema walladhina idha fa'alu, miongoni mwa sifa za waaminifu. Na mwaminifu na yeye na shehe fulani ni mwaminifu, anaweza katereza na shehe fulani anaweza katereza bwana mufti halani, shehe mkubwa, shehe mkuu wa mkoa, wote wanaweza katereza. Mungu anasema walladhina idha fa'alu, miongoni mwa sifa za wacha Mungu, pindi wanakapoteleza, pindi wanakapoyafanya madhambi madogo madogo na madhambi makubwa makubwa. Kwa sababu aqidatu ahli sunnati wal jamaa inasema ya kwamba anna adh-dhunuba yanqasimu ila qisman, madhambi yamegawanyika katika madhambi madogo madogo na madhambi makubwa makubwa. Muaminifu akiyafanya madhambi madogo madogo au akayafanya madhambi makubwa makubwa, amelemewa na nafsi, amelemewa na nafsi. Inna nafsa, Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kumwamrisha binadamu kuyafanya madhambi kila siku. Iwe ni nafsi ya mwaminifu, iwe ni nafsi ya shehe, iwe ni nafsi ya nani, nafsi huwa inakuamrisha ufanye mabaya, ufanye mambo ya kumwasi Allah, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atakuwa amemrehemu na amemruzuku cha Mungu biidhnillahi jalla wa ala. Baada ya kuyafanya madhambi madogo madogo na madhambi makubwa makubwa, sifa za waaminifu na wacha Mungu, dhakarullah, baada ya kumwasi Allah wanafika wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wanarejea kwa Allah, wanataka msamaha kwa Allah. Alafu baada ya kurejea kwa Allah na kumkumbuka Allah, wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna alimu anna taubata tajubu ma qablahu, tauba huwa inakuja kuvuta mambo yote ambayo ulikaoyafanya biidhnillahi jalla wa ala. Na wala hamna jambo lizuri kama mtu siku ya Kiyama kukutana na Allah hali ya kwamba una madhambi madogo 100%. Haliwezekani. Tumsikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, istaqimu, kuweni watu wa msimamo, walan tuhsu, na wala hamwezi mkawa watu wa msimamo 100%, haliwezekani. Lakini qaribu wasaddidu, mjitahidi na mpambane na muonesha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mnataka kuwa watu wake na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina jahadu fina, na wale ambao watakaojitahidi kwetu sisi kwa kumtii Allah kwa kuyafanya mema, lanahdiyannahum subulana, nitawaongoza katika njia yangu, wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale ambao wenye kuyafanya mema biidhnillahi jalla wa ala. Ramadhan madrasatul akhlaqi was sifatil hamida. Ramadhani, ndugu zangu wa Kiislamu, ije kuwa ni madrasa, masomo ya kusoma ndani yake tabia njema na sifa njema kama hizi biidhnillahi jalla wa ala, ili tufikie katika malengo ya kusema la'allakum tattaqun, huenda mtaupata ucha Mungu biidhnillahi jalla wa ala. Alafu tuambatanishe na hizi sifa biidhnillahi jalla wa ala, tutakuwa tunatembea vizuri Waislamu, na wala Mwenyezi Mungu anataka ukamilifu, lianna alkamala lillah, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti ya kwamba hatungemwasi Allah, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnimuna fayastaghfiruna Allah. Laiti hatungeyafanya madhambi na kumwasi Allah, Mwenyezi Mungu angeleta umma mwingine ukaja ukamwasi Allah ukafanya madhambi, alafu wakatubia kwa Allah, Mwenyezi Mungu akawasamehe biidhnillahi jalla wa ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana min khayri fi ma a'tayt wa qina sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك،
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. Al Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.